بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أما بعد، tukiendelea tulipokomea jana katika maana ya ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, tulikuwa tumsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maana katika maana ya shahada, kipande cha pili cha ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maana yake, baada ya kuwa tumeeleza miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni wajibu katika kilima kama hiko, ni ujue mambo kama haya: kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kila aliyefungamana na Mtume, ujue Mtume alitumilizwa lini wa kadhalika. Falamma balagha 40 sanatan, Mtume alipofikisha miaka 40, anzala Allahu alayhi biwasitati al-amin Jibril alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimshushia yeye kwa wasita wa mwaminifu Jibril juu lake amani, qawlahu ta'ala, neno lake la Mwenyezi Mungu atukusieo, iqra, soma. Na hapa pana siri kubwa, kwa sababu qaraa ni mutaaddi, lakini hapa imekuja kwa lazim, ambapo iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Siri iliyoko kuondoshwa hapa mafuuli ni kwamba usome chochote, hakuna elimu maalumu ambao kwamba ndio imekusudiwa. Iqra, soma, ni kila kitu soma, wewe ilmu ya dini, ilmu ya dunia, ilmu yoyote, lakini ilmu yako iwe na taalluqi na jina la Mungu, yani wasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume ameambiwa iqra, lakini bismi rabbika, kwa jina la mula wako. Chochote ambacho kwamba utakisoma, soma min ajli Allah, soma kwa ajili ya kunufaisha, soma kwa ajili ya kuokoa umma na kujiokoa wewe mwenyewe hapa duniani. Alladhi, ambaye kwamba khalaqa, ameumba, khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu, min alaqin, kutokamana na tone ama kipande cha damu au tone la maji. Iqra, soma, warabbuka, na mola wako, al-akramu, mtukufu zaidi, alladhi, ambaye kwamba allama, amefundisha, bilqalami, kwa kalamu, allama al-insana, amemfundisha mwanadamu, ma lam ya'lam, ambayo hakuyajua. Kisha thumma tatabaa al-wahyu, kisha wahi ukafuatana, wa amarahu Allahu, na Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume, bitablighi, kwa kufikisha da'wa, ila nnasi, kwa watu kafah wote, faballagha ar-risala, Mtume akafikisha risala, ujumbe, wa adda al-amana, na akatekeleza amana, wa saddaqahu, na akamsadikisha yeye, wa amana bihi, na akamwamini yeye, man sabaqat lahu, ambao kwamba imemtangulia yeye, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, as-sa'adatu, kusuudika, wakadhabahu, na akamkadhibisha yeye, man haqqat alayhi, ambao kwamba imekuwa ni haki kwake yeye na imemstahiki yeye, ash-shaqawatu, uovu, wa aqama bimakkata, Mtume akaqimu Maka, akaishi Maka, baada nuzuli alwahyi, baada ya kuteremshwa wahi, 13 sanatan, miaka 13. Thumma adhina Allahu lahu bilhijrati, kisha Mungu akampa idhini yeye kwa hijra, ila almadinati almunawarati, agura aende Madina almunawara. Fahajara min watanihi, akagura Mtume kutoka kwenye nchi yake, Makkata almukarramati, Makka ilokirimiwa, ila almadinati almunawara, mpaka Madina ilo nawirishwa. Wasinnuhu, na umri wake au miaka yake, 53 sanatan, ni miaka 53. Wabaada alhijrati ila almadinati,
na baada mtume kubura kwenda Madina, amarahu Allah, Mwenyezi Mungu alimwamrisha, biqitali al-kuffari, wapiga vita makafiri, alladhina, ambao kwamba manauhu, wamemzuia yeye, min tablighi, kutokamana na kufikisha risalati rabbihi, ujumbe wa mola wake, wa'tadu alayhi, na wakamfanya yeye wadui, wa akhrajuhu, na wakamtoa yeye min watanihi, kutokamana na nchi yake au mji wake, fajahada binafsihi, mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akapigana jihadi yeye mwenyewe, wajahada maahu ashabuhu, na wakipigana naye jihadi masahaba wake, haqqa aljihadi, haqqa ya kupigana jihadi, hatta jaa nasrullahi, mpaka ikaja nusra ya Mwenyezi Mungu, walfathu, na fathi ambao kwamba fathu Makka, wadakhala nnasu, na wakaingia watu, fi dinillahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, afwajan, makundi makundi, wa hina idhin, na wakati huo, ikhtarahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu alimtaua aende kwake, mtume akafariki, wa ahabba liqa'ahu, na akapenda Mwenyezi Mungu akutane naye, faqabadhahu ilayhi, akamkabidhi roho ili iende kwake. Wa mata bil madinati al munawwara, mtume alifariki Madina, wa umruhu, na umri wake, 63 sanatan, ni miaka 63, wa kanat wafatuhu, na ilikuwa kufa kwake mtume, fi shahri rabi'in al-awwal, ni katika mwezi wa mfungo 6, sanata 11, mwaka wa 11 min al-hijrati, kutokamana na hijra ya mtume. Wadufina alayhi salatu wassalam, na akazikwa juu yake rehma na amani, fi baitihi, katika nyumba yake, bil madinati Madina, wa huwa naye mtume, hayyun fi qabrihi, yuhai kaburini kwake, lazima una itikadi wewe mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yuko hai kaburini, kwa sababu al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii wako hai makaburini kwao. Kwa hiyo una itikadi kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Yasma'u salata al-musallina alayhi, mtume anasikia sala za wenye kumswalia yeye, Allahumma salli wa sallim alayhi, wa salama al-musallimina alayhi, na salamu ya wenye kumsalimia yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba hakuna yeyote atakayenisalimia mimi, illa radda Allahu alayya ruhi, illa Mungu nirudishia roho yangu, fa arudda alayhi salam, nirudishia salamu. Allahumma salli wa sallim, e Mola msalie na umtakie amani, wa barik, na umbarikie alayhi juu yake mtume, wa ala alihi, na juu ya ali zake. Wa qad faddalahu Allah, na hakika amemfadhilisha yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ala jamii al-khalqi, juu ya viumbe vyote, wa ja'alahu, na akamjalia yeye, khatama al-anbiya'i, ni mwisho wa mitume, wal mursalina, na mursalin, waja'ala ummatahu, na akaujalia ummati wake, ambao kwamba ni sisi ummati Muhammad, khaira ummatin, ni umma bora, ukhrijat, ulotolewa linnasi, kwa watu. Wa amara bitaatihi, na akaamrisha Mwenyezi Mungu kutiiwa kwake mtume, wattibaihi, na kufuatwa kwake. Qala ta'ala fi haqqihi, Mwenyezi Mungu asema katika haki ya mtume, qul, sema ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atawapendeni ninyi Mwenyezi Mungu. Wa qala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atukusieo, katika sura nyingine ambayo kwamba ni suratul Hashr, wa ma atakum ar-rasul, tutote ambacho kwamba majilieni nato mtume, fakhudhuhu, kichukueni, wa ma nahakum anhu, na ambacho kwamba amekatazeni, fantahu, kumekeni nacho. Fayajibu alaina, yapasa juu yetu sisi, an naf'ala, tufanye, kullama amarana bihi, kila ambacho kwamba ametuamrisha nacho sisi mtume, hadha rasulu, huyu mtume, alkarimu, mkarimu mkarimu au mtukufu, wa an nantahiya, na tukomeke, amma nahana anhu, na ambalo kwamba ametukataza, min kulli fi'lin dhamimin, kutamanna kila kitendo kisini kuchukanika, likai ili nakuna tuwe min al-ibadi al-mutu'ina,
nikatika waja wenye kutii almuqarrabina wenye kukaribishwa inda Allah kwa Mwenyezi Mungu. Wafakana Allah lidhalika, Mwenyezi Mungu watufikie kwa hilo. Bimahdhi judihi, kwa kondo au safi ya judi yake upajiwaje upajiwake, wa fadlihi na fadla zake. Amin. Mula takabali dua. Nguzo ya pili katika arkanu al-Islam baada ya shahadataini ni iqamu salati, kusimamisha sala. As-sala ni imadu ad-din, tutambueni kwanza. Man aqamaha faqad aqama ad-din. Sala ni nguzo ya dini, mwenye kusimamisha sala atakuwa ameisimamisha dini, na mwenye kuiacha sala atakuwa ameivunja dini. Na as-sala ni awwalu ma yuhasabu bihi al-mar'u yawm al-qiyamah. Kitu cha kwanza Muislamu atakuulizwa siku ya kiyama, ataulizwa sala. Ikiwa umefaulu kwenye sala yako, basi min al-faizin, na ikiwa hukufaulu kwenye sala yako, basi utakuwa na matatizo mbeleni. Athani min arkan al-Islam, ya pili miongoni mwa nguzo za Uislamu, iqamatu salati, ni kusimamisha sala. Ay maana yake al-itiyanu biha, ni kuja nayo, ala al-wajhi al-mardhi, juu ya njia iliyoridhiwa, wa adauha, na kuitekeleza, fi awqatiha al-ma'rufati, katika nyakati zake ma'ruf, bi arkaniha, wa nguzo zake, wa shurutiha, na sharti zake, wa tajannubu mubtilatiha, na kuepukana na zenye kubatilisha swala, ma'a al-muhafadhati, pamoja na kudumu, ala hudhuri al-qalbi, juu ya kuhudhuria moyo, wal khushu'i, na khushu'i fiha, ndani ya swala. Yani ukiwa kwenye swala uwe moyo wako uko hadhir, kwa maana haufikiri mengine, moyo wako hauko kando, si wewe kwenye swala na huku wewe uko nyumbani, wajenga wafanya hivi wazungumza, mipangilio yako yote ya kujia ukiwa katika swala. Wal khushu'i fiha, na khushu'i ndani yake, wa hiya, nazo hizo swala ni adh-dhuhru, adh-dhuhuri, wal asru, na alasiri, wal maghribu, na magharibi, wal isha'u, na isha, was subhu, na asubuhi. Pamoja na ikhtilafu kwamba swala ya kwanza ni gani, ni adh-dhuhuri au ni alfajiri, Mtume sallallahu alayhi wa sallama alipopelekwa al-Isra na al-Mi'raj, akafaradhiwa swala huko, alivyoshuka sasa, alishuka kubaila al-fajri, sio kabla alfajiri Mtume ameshuka. Sasa ni swala gani ya kwanza ambayo kama ndio swala iliyofaradhiwa Mtume aliyofaradhia kwa umati wake, au ni swala gani ya kwanza ambayo kwamba ilisaliwa? Hapo pana ikhtilafu, lakini kauli ambayo kwamba yenye nguvu zaidi ni kwamba ni swala ya adhuhuri, kwa sababu Mtume alikutana na watu baada ya kwamba tena yapambauka, ndio akakutana na Abi Jahli, kisha akaeleza mpaka kina Saidina Bakar na wengineo, ikawa swala ya kwanza ni adhuhuri. Hiyo ndio kauli yenye nguvu. Qala ta'ala wa aqimu salata, simamisheni swala. Wa qala, na akasema tena, inna salata, hakika ya swala, kanat iwe, ala almu'minina, juu ya waumini, kitaban mawquta, ni kitabu kilo faradhiwa, au kitabu kilo ekewa nyakati. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama, na amesema Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wa sallama, خمس صلوات صلاتان كتبهن الله أمزفرذية من زمغ على العباد جويا واجا في اليوم والليلة كتك سيكو نوسيكو يعني امتانا نوسيكو. وقال صلى الله عليه وسلم نمتوم صلى الله عليه وسلم سيما صلوا صليني كما رأيتموني كما نمنم نميم أصلي نصالي. Je, sisi nasi tutasali vipi? Hatukumwona Mtume, na Mtume sharti ya sala kusihi ni tusali kama tulivyomwona yeye akiswali. Maana yake ni kusoma na kupokea kwa wanazuoni wetu, na kuangalia wanazuoni wetu wakiswali vipi, na mashehe zetu wasali vipi, na wametufundisha sampuli gani ndio utakuwa umeswali namna alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ita uzakati, kutoa zaka. Athalithu min arkani l-islam, nguzo ya tatu au ya tatu kutokamana na arkani l-islami, nguzo za uislamu ni ita uzakati, kutoa zaka.
معنى إيتاء الزكاة أي يعني إعطاؤها كيبيان زكاة للمستحقين لها فإن يستحيكي وبيوه زكاة من الأصناف الثمانية كتغمانا نبيانان أما واتف سنقولي نان المذكورين واليتاد في قوله تعالى كتكنن لك لمن الزمد سبحانه وتعالى أليتكوك كتك سورة التوبة فكسيما يقول إنما الصدقات حقيقة سلنجين هزي صداك أو زاك للفقراء عند مفقير يعني من يستحق كبير مفقير والمساكين نمسكين فقير نمسكين فقير نيولا يقول يي حجوي مفانو ساهين يسموه حجوي الظهور يتقلانيني maskini yule ambaye kwamba yajua atakula nini adhuhuri lakini sicho anachokitaka kwa maana maskini akitaka 10 hupata 3 ama hupata 4 huyo maskini fakiri ni yule ambaye kwamba yeye hata hiyo 10 hata shilingi hapati yule ndio huitwa fakiri yani hana kabisa maskini ni yule ambaye kwamba anacho na uwezekano mtu akawa anacho na akawa maskini mtu ana nyumba na ni maskini mtu ana gari na ni maskini mtu ana matrela na ni maskini yote uwezekana kwa sababu katika Qur'ani imekuja amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahri jahazi lilo pana nabii Allah Musa na Khidri ilikuwa la maskini mtu kwa na jahazi jahazi ni kazi ilikuwa ni kazi kubwa sana tena ya'maluna fil bahri ufanya kazi baharini kwa maana wana pesa zao lakini Mungu anasema nini maskini kwa sababu wao wanahitaji kuna mambo ambayo kwamba wanahitaji kwa hiyo maskini ni sampuli hiyo walmasakin walamilina alaiha na wenye kuifanyia kazi kwa maana katika wenye kutoa sadaka au zaka ule mwenye kugawa pia hupewa ule ambao kwamba yeye ana jukumu kutafuta kuandika andika na hisabu kufanya mahesabu kina nani wenye kupewa itolewe sampuli gani kina nani wagawe yeye pia anafungu katika lile naye pia hupewa walmuallafati qulubuhum na wenye kuzoezwa nyoyo zao wale almuslimin aljudud wale na pia hupewa wale watu mwanzo kuslimishwa wenye kuslimu mwanzo mwanzo na zaka wa fi riqabi na katika kwa tashingo huri pia hupewa zaka mfano ni mtumwa ataka huri yake na ameenda kwa bwanake amwambia niletee pesa fulani au kiasi fulani cha fedha nitakuachia huri yule naye hufaa kupewa zaka ili ajitoe lile gambari la utumwa walgharimina na wenye madeni mtu adaiwa na deni limemsakama na ameshikwa yule naye hufaa kupewa zaka ili alipiwe lile deni lake wafi sabilillahi na katika ndia ya Mwenyezi Mungu na utaona zote zimekuja li inna masadaqatu lilfuqarai maana yake wa lilmasakini wa lilamilina wa almuallafa qulubuhum lakini ilivyokuja katika riqab na gharimina na sabilillahi na ibn sabil imekuja kwa fi kwa maana arriqab yule mtumwa yule atakayepata huri utaenda umlipia hizi lipia zile zile gharimina mwenye deni utaenda ulipa deni lakini lipi ni hili ashika alipio moja kwa moja fi sabilillahi katika ndia ya Mwenyezi Mungu mtu ameenda jihad mtu ameenda katika da'wa mtu yusoma zote sabilillahi paka wanafunzi pia wana baadhi wanazoona wameingiza fi sabilillahi wanafunzi pia kwa hiyo huingia naye pia fi sabilillahi wabni sabili na mwanandia mwanandia ni mtu msafiri mfano atoka mji fulani amefika kwenu amemalizikiwa na zadi yake au gharama yake ya safari ikawa anataka kwenda mbele na pesa zimemkatikia yule ndiye huitwa ibn sabil naye hufaa apewe ili kimfikishe faridhatan min Allah hali ya kuwa ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wallahu alimun hakim na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni hakimu mno qala Allah ta'ala wa atu zakata na mupiani zaka wa huwa amrun lilwujubi nao ni amri ya wujubi insha Allah leo tutatosheka hapa na zote hizi mbeleni huko zitakuja kuelezwa
mfano swala tusome swala vile ilivyo na mambo yenye kufungamana na swala na zaka na zote hizi tutasoma baadaye. Wassalamu alaikum wal afu minkum wa as'adallahu awqatakum.